Maisha ama hatma ya Tunisia katika kundi lao baada ya kichapo kizito cha magoli 5-1. Kiukweli wana wakati mgumu. Wana wakati mgumu kwa sababu tumeona wenzao walikuwa kwenye kundi moja, mchezo ambao ulikushatangulia. Unaona kabisa hali ni ngumu. Kwa hiyo njia pekee ile baki ni kushinda mechi. Ndio inaweza kumfanya aende kwa hatua 32 bora. Kama atafanya ikatokea hata draw itakuwa ni alama 1. Alafu akashinda nyingine. Alafu akitokea na shinda mwishoni ni alama 4. Hapo wataangalia kwanza kwenye kundi atakuwa amesimama wapi. Kama akisimama wa pili anaenda moja kwa moja. Akisimama wa tatu itabidi waangalie na best losers wengine wana alama ngapi, lakini kwa hoja ya kundi lilivyo ni ngumu sana kuweza kushinda michezo iliyobaki. Sawa, tuangazie kuhusiana na takwimu za dakika 90, hali jinsi ambavyo ilikwenda. Hapa ndio sehemu ambapo waduke sehemu ya kutamba napo zile za conversion rate around ili kuaje na kadhalika ni hapa. Sawa, tuangazie kuhusiana na takwimu za dakika 90, hali jinsi ambavyo ilikwenda. Hapa ndio sehemu ambapo waduke sehemu ya kutamba napo zile za conversion rate around ili kuaje na kadhalika ni hapa. Umiliki wa mchezo 39, lakini wao wamefunga mabao 5. Lakini asilimia 50 Tunisia wamiliki mpira, ndio ile kwamba chenga tuwala magoli watufunga. Ni kweli, kwa sababu unapocheza katika mechi tuone una malengo yapi. Labda unazuia zaidi kutokea chini, ushambulie kwa counter, au unafanya total domination ya mechi kwamba umeikamata. Hasa wacheza yao muda mwingi walikuwa onekani katika vyote. Hizo pasi zilizokuwa anacheza nyingi ni katikati na kisehemu kidogo kwenye eneo lao. Matokeo yake ndio haya. Wenzao 39 wako direct. Tazama attempt 20. Nimekuambia mabao 5. Alifuatilia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka tunamaliza. Walistahili sio kushinda mabao 5. Sweden walipasa walau ingekuwa goli 8 ungejitendea haki zaidi kutokana na nafasi walizotengeneza. Lakini wao walau kipindi cha kwanza walifanya majaribio, lakini kipindi cha pili walikuwa wamefunikwa jumla. Unaona dakika zote 90 mashuti ya kulenga shabaha ni 2 tu. Lakini wao wanapigiwa mashuti 7. Mwisho wa siku pasi za kufika hizo hapo 310, lakini kwenye maeneo yasiyokuwa hatarishi. Wachezaji ambao ni weledi kama wao kucheza namna hii ni tatizo. Angalia jinsi ya kupoka mipira. Sweden ndani ya sekunde 14 tayari wanapoka mipira kwa wastani. Wao sekunde 15. Ni eneo ambalo pengine ulitaraji huyu anishinda mabao 5 atakuwa anachelewa kwa sababu muda mwingi anao mpira. La hasha. Waliwaachia wawe na mpira katika maeneo sio hatarishi, matokeo yake wakadhurika. Watapaswa wajirekebishe sana kuhusiana na Saulo Muuliza Kachero hapa. Kwamba hizo mechi, maana kwenye makaratasi wanao uwezo wa kufuzu, si wana mechi 2. Lakini kwa uchezaji huo walioucheza, wamecheza na Sweden ambayo imekuja hapa kwenye makaratasi wako unga afu nakula 5. Je, wakikutana na wapinzani wengine ambao wako fiti afu wakacheza namna hii, kwamba una malengo, unazuia upige kwa counter? Hapana. Una dominate mchezo katika eneo la mwisho? Hapana. Unacheza tu. Hii kombe la dunia Ili kombe la dunia. Tuangazie kuhusiana na jinsi ambavyo msimamo ulivyo sasa wa kundi hili. Tunisia taiwa Carthage wakiweza kukubali kichapo cha magoli 5-1 kutoka kwa Sweden, waite the yellow and blue. Katika msimamo wa kundi F sasa Sweden ana alama zake 3, Japani pamoja na Holanzi the orange ama orange wana alama 1-1. Tunisia taiwa Carthage Dahama Mpige Uholanzi, mpige Japani. Kwa performance. Kwa ile energy ambayo tumeishuhudia ya Uholanzi na Japani. Alafu Japani wameanza kufanya kazi yao. Wamemaliza mechi sare bao 1-1 kama ilivyokuwa desturi yao. Wameanza kuokota uchafu kwenye uwanja kusafisha. Na wanaweza kuja kumsafisha na Tunisia pia. Kwa kweli kwa performance ambayo nimeiona leo labda kama Japan waliset ile standard wakijua hawa ni Uholanzi. Ni giant na Nakamura. Yes, ni giant. Walihisi wasipoenda kuwa strong kuimprove close the gap waliokuwa nalo anaweza kufungwa zaidi. Lakini kwa nilichokiona ni uwezo kiukweli. Ni wana uwezo kabisa. Wakina Kubo na wenzao na Nakamura ile mechi wanaicheza. Sasa nimeangalia makosa leo waliyofanya Tunisia kufungwa 5. Wamefungwa magoli 2 kwa kupoka mpira kwenye zone yao. Maana yake kuwafanyia pressing sio wazuri. Na mimi sijai kuona Tunisia ikiwa na tamaduni hii. Tunisia ni ustahimilivu kwenye mechi. Tunisia ni block kali sana kucheza na timu za Ulaya. Lakini Tunisia leo ilikuwa inajaribu kufanya mapinduzi ya mbinu, kutaka kuplay from the back, tena akiwa na Shikiri ambaye sio mzuri sana kwa hilo. Hata anapocheza Offenheim kule si mtu ambaye wanamtumia kwenye hilo. Wanamtumia kwa kuwa sana kwa vichwa na kucheza soka la mabavu kwa sababu mwili wake ni mkubwa, umejengeka kimisuli. Lakini leo
kazi alikuwa nayo. Sasa uwepesi wa kina Bergvall amewapa pressure ile. Alexander Isak, it was very cheap kabisa. Yani hata hajafanyiwa ile pressure. Sasa Japan leo wamewafanyia hivyo Uholanzi. Wanakaba vizuri kabisa kwenye njia, wachezaji 5. So naona hiyo game yao ya leo walikuwa wameingia nayo plan, wakiiweka kwa Tunisia. Mechi ya Tunisia inaweza kaisha 45 za kwanza. Abisai na Boduke, timu 4 za Afrika zishacheza, tumeziona. Bado timu 6. Bafana Afrika Kusini chali kichapo cha mabao 2-0. Wamekuja Morocco sare ya bao 1-1 dhidi ya Brazil. Au wako vizuri. Tumekuja kwa Ivory Coast ushindi wa bao 1-0. Iko vizuri. Leo Tunisia kichapo cha bao 5-1. Wapo hoi. Tena kwa kuhusu Ivory Coast, kocha wake MS5 kuna somo amelipata leo. Kuna wachezaji aliwaweka bench kama si kuumwa. Sababu sikuona taarifa yote ya Ahmad kuumwa sehemu. Sio BBC wala sio kwenye page ya FIFA. Yuko fit. Yes, kana ni maamuzi yake tu ya kutaka kigambo. Sasa alivyoingia Ahmad ndio alibadilisha mchezo, kurahisisha flow ya timu, kurahisisha kulazimisha nafasi, kucheza between the line mpaka kufunga goli lile na timu nyingine kufunguka. Ni watu kurudi kwenye position zao. Yani ndio Mande kutoka kulia ambapo ali struggle kaja kushoto, Toure kurudi bench, Pepe kurudi bench, Gosson kuingia kwa striker na Bobby kuingia, yani Boni. Alafu yeye akamweka Madi winga kulia. Ivory Coast ilibadilika. Baadaye kumuingiza Sangare kupiga pass, Christ Inao Alui kuingia. Timu ilibadilika completely. Ikawa ndo Ivory Coast sasa ambao walikuwa mabingwa wa AFCON na AFCON iliyopita kufika robo finali. So kuelekea mechi ya pili, wachezaji ambao kuna wapinzani ambao kuna hapo ni kundi Germany na wengine, hataki kugambo tena hivyo vitu. Ahmad kashaonesha Ivory Coast bila Ahmad haiwezekani. So hiyo hawezi kugambo tena, nadhani kashaona leo ugumu. Sasa tukirudi kwa Tunisia, nimemjadili hapa makosa yake na ubora wa Japan. Hapo sijamtaja Uholanzi. Sijamtaja. Kwa kama mechi yake itaharibika kwa Japan, nafasi ya kujadili tena kwenda kwenye sehemu nyingine na kuwa ngumu sana. Ngumu sana. Sawa, itakuwa ni ngumu sana. Shukrani sana kwa Abisai Steve Junior.